Fahali tumelemewa kabisa ni kahawa. Na tumelemewa si kwa sababu sisi ni wavivu ama tumeshindwa kufanya kazi. It's because the cartels are too entrenched. Wamejipanga hao makartel. Watu watatu wanne. They buy our coffee at a throwaway price. And they don't tell us at how much. Then wanaenda kwa wazungu, wanauza bei kali, wanakula ile pesa iko pale katikati. Sasa tumeanza mabadiliko. Hao wabunge wametusaidia hivi karibuni, tunaleta sheria bunge. Hiyo sheria itasema kama wewe ni mila, huwezi kuwa marketer. Kama wewe ni marketer, huwezi kuwa mnunuzi. One thing at a time. One man, one job. Sasa hao makatelo wameshikana. Wanasunguka kila ofisi kwa sababu mimi wameshindwa na mimi. Kulete porojo na propaganda. They are trying to create an artificial crisis. That kwa sababu ya mabadiliko, ati watu wamekataa kununua kahawa. Na ni uongo mtupu. Wanataka kutulazimisha tuwauzie. Kwa sababu tumesema KPCU ambaye ni ya wakulima ifufuliwe. Kwa sababu hawa private millers wanakula mheshimiwa mara tatu. One, wanachukua, wanasema 35% ni milk losses and you are not there kuangalia. Number two, grading. Ile ya AA wanasema ni ile ya chini. Number three, wanapeana bei baya. Na wakipeleka kahawa Ulaya, hawasemi ni grade hii na hii yote wanauza bei moja. Lakini sisi wanatusumbua. Mimi nimeangamana na hii watu na niko tayari. This battle is not simple. It is not for the faint-hearted. It is rough. It's a delicate fight, but we shall succeed. We have a resolve to succeed. Mimi nataka kuuliza wakulima tu, wavumilie kidogo.